tell you it. Basi unapokuwa ndani ya jiji la Arusha usipate shida. Basi kwa huduma ya movie kali kila siku na kila wakati, basi unaweza kuwatembelea The Great Empire Entertainment ambao wanapatikana duka namba 113 stendi ndogo Arusha. Hawa ndio wasambazaji na wauzaji wa movie kwa bei ya jumla rejareja, maendelezo yote ya siku za Jumatatu na Jumanne. Basi hawa wanapokea kazi kutoka madijei wote bomba. Basi na unaweza kufika hapo kwa ajili ya kupakua mzigo kila siku na kila wakati. Watengeneza matangazo ya video. Basi wanauza pia kompyuta safi, wanauza vifaa vya kompyuta pia, memory card, flash disk, UG. Basi wanatengeneza posters quality up to date na movie ambazo zilizoko maneno ya Kiswahili pia zipo. Basi unaweza kuja kupakua mzigo wa single, season, Korea zote zipo. Basi karibu sana kwa ajili ya kujipatia movie kali na zile ambazo zimewekwa maneno ya Kiswahili namba DJ wote. The Great Empire Entertainment stand ndogo Arusha duka namba 115. Basi pamoja na sauti mkali mtaalamu DJM, karibu sana kwa ajili ya kupata huduma safi kabisa. The Great Empire Entertainment stand ndogo Arusha duka namba 115. Hapa karibu sana. Basi wapige bao, tutakwenda kuangalia episode 12. Karibu sana. Mama anasema hivi, leo hakuna muda wa kwenda grocery. Kwa hiyo naomba leo wale hivi. Kesho basi nafikiri kwamba atakwenda kununua vyakula safi huko. Kaba sule. Ndio sababu hizo wamtengeneza mavukula sasa hivi ajabu ajabu. Kwamba aondoke kwenye nyumba hii. Hawamtaki kwa sababu atakuja kugundua siri ya miaka 50 ambayo iko kwenye ile jengo hapo. Sasa tukutana na mtaalamu mseta huyu wanamuita Jae. Jae leo alikwenda sehemu ambako kuna kumbukumbu hasa ya kifo cha mamake. Akawa ameingia hapa ni baada tu ya kuonywa na babake kwamba achana masuala ya cartoonisti au ya webtoons. Unaona mamake alikuwa anaitwa Kim Mi Sun. Achana habari hizo za uchoraji. Basi hatimaye arudi kule kule akafanya mtihani wake wa civil examination. Unaomba? Mama, unaendeleaje? Anaongea kwa sababu picha mamake mara mingi anatabu, kumbe ndio picha ya mamake hapo alikuwa na tabia kuiangalia. Kwa sasa hivi anakaa na mamake wa kambo. Ame kama mama umeenda mbinguni kweli? Basi niombe huko. Au naogopa nikifanikiwa kwamba sitakuja kukuangalia, nitakuwa niko busy. Nitakuja kukutembelea hapo kwenye kumbukumbu yako muda mrefu, kwa hiyo usijali. Mamake mzazi alishakufa na kana mamake wa kambo. Anambe kwamba usijali. Haitojalisha kama nitakuwa niko busy kiasi gani, lakini kwamba nitakuwa nikija kukutazama hapa. Sawa. Sawa mama. Mama. Mama, hivi naweza kweli kuacha kazi ya uchoraji wa katuni? Naweza kweli kuacha? Naweza kusimama kuhusu masuala ya kuchora webtoons? Eh? Basi we usincheke basi mama. Chelewa changanyikiwa. Babake anamtaka achane na hiyo biashara. Na anamtaka mamake ampe moyo, sio kuacha, lakini bali atakuwa na mafanikio. Basi kama ukiukamata moyo wa mwanaume ambaye anayekupenda kweli, basi hutojali na hutoogopa sana kusubiri kupotea kwa nguvu zako. Manake huyo hata kufanya chochote. Anatafuta binti huko mtaani, huko kashaingia mtaani, danganya kwamba kuna sehemu kuna nyama nzuri anakwenda kuangalia, kumbe hapana. Amekesha mchana kutwa. Kuanzia tangu asubuhi mpaka jioni saa hizi ni kwamba dada mmoja kama muonea huruma. Nafikiri ni msela, siyo msela. Kamvalisha kofia nzuri. Hi. Naona ni msela, hi. Lakini sasa anaambia kwamba mtu ambaye ni hatima yako hata kusaliti, tafuta mtu huyo haraka iwezekanavyo, alafu basi uteke moyo wake, mambo yote yatakuwa yako sawa. Sawa, bado hajampata lakini
upande wa pili kumtaka director Manson Tai. Manson Tai tu kushamdu ni kenshanta. Hawa wana matangazo wasema kwamba ni sawa. Kuru wachami. Wewe unawalaumu sana hawa ambao ni watu wa kutangaza wa? Ijen jie chona na ae pachita wa yo. Alafu istosha mpigia simu apokei simu. Kisha kaa oji sana. Wesu ulisema mahali anakuishi. Sa kama unafahamu mahali anakuishi situende. Yuko na ule secretary wake huyu. Anaitwa secretary Kim. Unaona hii? Basi ujamaa baada kutoka kwenye kumbukumbu ya mahali mamake alikokuwa amehifadhiwa. Manake yao anahifadhi tu majivu, mwili ule unachoma. Alibaki mahali anakula sana pombe. Alafu anakula pombe kali sana mtu huyu. Anaitwa Jae. Basi mhudumu alimshauri kunywa supu. Kwa sababu kama ataendelea kunywa pombe kali namna hii, basi taunguza viungo vyake vya ndani vitaoza. Manake sometime too much is harmful, sawa? Ndio manake. Akiwa kwenye basi. Basi anarudi kule. Sasa yuko mara kwenda kwa babake, anakwenda shuleni mimi sijui kule ambako baba anamtaka arudi au anarudi kule geto kwake. Kwenye kituo hicho cha mbele yake binti alikuwa hapa. Amechanganyikiwa kwa sababu amekuwa kama vile ni wanafukuzia wanaume sasa. Kila mahali anazunguka. Akaja bibi mmoja. Basi la kwenda Haungondon ni lipi unapanda binti yangu? Piga kofi mshenzi. Wewe ni binti mdogo. Alafu atakusikia usiki imekuwaje? Gari la kwenda Haungondon ni lipi? Wewe ni kiziwi? Unaweza kuchukua ile basi hapa. Lakini pia ndio same binti alikokuwa anakwenda. Na akaingia kwenye basi. Lakini ndio basi ambalo pia mshikaji uko ndani, yule kijana ambaye alimtaka binti awe anamletea chakula deliver, food deliver, yuko mekapo. Na tabia kumuita binti anti. Anti njoo kuna siti hapa. Kuna baba mmoja alikuwa anataka kukaa. Jamaa akajireka vile na usingizi akamzuia. Kama vile mlevi. Njoo basi hapa kazuia siti. Njoo basi anti. Anti, alikisha basi kabla mtu mwingine hajakaa hapo. Njoo basi ukae hapa. Jamaa anampenda sana binti huyo. Basi huyo anti au bibi Honchon alisogea akakaa na mjomba. Jamaa akafurahi sana, lakini jamaa amelewa. Unafanya nini? Mbona unaniita? Unajua kwamba ni aibu. Akambia sawa, wewe ulikuwa na sita, sita kuja. Basi nimekutana na anti kama hivi, hii itakuwa ni hatima. Alafu nakunywa pombe sana wewe. Kutashumbwani. Mjinga kabisa akambia, "Na wewe umuita mjinga?" Wewe, okay, njanto chugu. Jalan choka tu. Kutafuta chuki msingi. Kutashiki bonde mwana kati sara. Nani wewe mshikaji anaishi na wewe? Wewe una mahusiano gani naye? Akambia tuna mahusiano. Usiweke mimi kwenye mudi mbaya. Mtimu ya haraka sana inawezekanavyo. Inakuwaje? Mwanawake wanaishi tu peke yao alafu kuna mwanaume anaishi anafikiri kwamba itakuwaje. Alafu ndio kidogo una umri kama yeye. Akambia kwamba kwa heshima haya mambo yalitokea kama hivi. Sasa nataka muhadisie ile kweli kabisa. Jamaa alikuwa ameshalala. Akambia jamaa iko serious kweli kalala? Au ni hizi pombe nini? Inabidi sasa muangalie vizuri. Amkuta mjomba kausingizi kamempitia, alafu anafahamu kitu anachoshuka. Inakuwaje mwanaume anakuwa na nyusi ndefu hivi? Ndio maana ni handsome huyu mkaka, lakini binti mwenyewe. Jamani kabisa, hutakao amini. Hasa wakati huo binti hajavaa masikio yake yale, ambayo ndio aambiwa kwamba atagonga kengele kwa mtu ambaye ni kweli anayempenda. Kwamba hayo masikio akivaa kigonga kengele, basi anagongea kengele, anaonyesha ukimsogelea mhusika kengele inazidi kwamba ndio huyu ndio mwenyewe. Basi hajavaa, akajua labda huyu ndio mwenyewe, lakini hatujui. Dara kalazimika kumbeba kutokea basi stop kwenye kituo cha basi pale mpaka hapa. Tafute sehemu ya kumpumzisha ili amke. Amechoka. Beba mtu ambaye amelala mlevi inakuwa ni shughuli pevu. Anakuwaje mzito? Basi lala kunywa maji. Unaona kusubiri ngoa. Anaona kama vile
kwa siku ya leo imekuwa miaka mingapi? Siku moja tu. Kama vile imepita miaka kadhaa. Manake imekuwa ni siku ngumu sana. Akafuta maji akamwachia. Amba si ukiamka wewe. Manake mimi naondoka. Nataka kuondoka na mwita anti. Sangi yake kuchapuzi. Kwa nini ya maisha yanakuwa yanachanganya hivi? Ha inzairaden ke. Dara kambia tangia hapo mwanzo maisha waga alikuwa mchanganyikeni. Wewe. Atsinkati ke? Ina maana muda wote ulikuwa hujalala. Oh. Baria. Huyu mshenzi kweli huyu jamaa. Unajua kiasi gani mpitia magumu kukubeba kuanzia basi stop mpaka hapa? Wewe. Akamuuliza wewe ndoto yako ni nini shangazi? Ninaonga. Ndoto ya familia yako kwa nataka weje? Sinili sasa. Kuna shida gani? Kwani kuna tatizo limetokea wewe? Unaniuliza maswali kama hayo? Jamaa kama ameamka. Asubuhi wakati anatoa maji yake kumbuka ile siku moja nilidondoka alafu hajajua. Liko chini hapo jamaa. Nikumwona. Haniro nangu wanita. Akambia ndoto yangu ilikuwa ni kufly high huko kwenye sky. Sana juu kabisa huko. Sana picha tako. Akambia unafahamu jinsi wachawi wanavyoendeshaga fagio, wanasafiri kwa mafagio. Na hisi kwa sababu mimi ni mtu, ni mwanaume. Yoza otan maniaga picha tako haniro nande. Hivi mpaka sasa hivi kuna wachawi wanaendeshaga mafagio wanapita angani na hiyo na miungo hiyo. Kuna CCTV nyingi sasa hivi. Ndio maana unaona watu wengi wanasafiri kwa ndege. Lazima. Au kwamba hiyo ndio sababu wachawi tuweka kwa sababu ya kuna CCTV nyingi. Sasa mtaachaje ndoto yangu wakati nilikuwa nataka niwe mchoraji mzuri? Zingekunda pugara na kama nafikiri kwamba mimi natakiwa niachane na hiyo ndoto kwa sababu nimeshakuwa mkubwa. Na maana kwamba niache. Niache hiyo ndoto kwa mara moja. Maana kile nahitaji kubadilisha moja kwa moja situation hii. Kumbe akaambia kwamba wewe bado hujakuwa mtu mzima wewe. Kutakana na maana kama umesema kwamba unataka usafiri ufike mbali sana kwenye ndoto yako. Na ukianzia kuna vitu vingi sana ambavyo sio kila kitu binadamu anaweza kufanya. Kama inganya sisi ninge boga namnde. Sasa manake ukiacha ndoto yako. Wewe. Ni kipi ambacho kingine utakachofanya? Wandea? Nikuulize kitu akambia sawa. Akaokota lisikio anamuuliza hiki ni kitu gani? Kwa binti ni kitu muhimu sana. Akasema kama ni pweza lile kaushwa na kula. Nipe ya chakula hiyo. Si pweza kakaushwa hiyo. Nini akambia? Sitaki kujua. Wewe ndurudishie bwana. Aso wakati wanagombana, dada si akaegesha tarabu juu. Huyu director Ma Sontai akamfumania tena ubinti huko na mwanaume mwingine tofauti na ule mwingine Miso. Kwa hiyo huyo. Samahani bwana kwa kuwavamia. Tarudi wakati mwingine manake hii sekta inahusu kwa sasa hivi. Hata sekretari wake aliona. Eh? Eh? Akashangaa. Baadaye binti akamfuata huyo jamaa. Kamshuhudia leo binti juzi tu kagombana na ule jamaa wanamuita Miso. Leo kuna mtu mwingine amekumbatiana naye, kumbe hakujua kwamba sababu ni kitu gani. Akajua kwamba huyo binti ni mwingi wa mapenzi. Siwende nani? Punya nige. Pangese bian. Naomba radhi kwa sababu tu nimekuja kwa ghafla tu kwenye mambo ambayo yanihusu. Nimeona. Kweli kabisa binti ni mjanja. Najua unajua mjanja kujiponyesha mapema. Muda si mrefu tu. Tena uko na mwanaume mwingine. Aisee ni bonge la player. Condition 별로인 남자 그냥 지나칠 수. Yaani manake unadanganya wanaume. Paka dakika ya mwisho basi unawapa mwili wako wote. Eh? Tabia mbaya sana binti unayo wewe. Boyo. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniambia nini? Mchungu kivuna. Sasa dhamira yako kweli utaki kuongea? Kwani unazunguka tu nyuma kichaka tu around the bush inakuwaje, ongea ukweli? Dari chinasse, ilchini chinasse. Anaye mdomo lakini. Katari nachi. Kotu morogo chime. Anakuwa mgonjwa kwa sababu ya binti huyo hapa. Kotu sagwa yae tena. Kweli niombe radhi eti kwa sababu nimekufumania kwa style ya namna hii. Wewe mshenzi wewe. Tangsinna jwaaji. Ina maana kwamba unanipenda eh? Ndaga bo? Nafanyaje?
그래서 화나는 거잖아. Sasa kwa nukua na hasira hasira tu pindi. Mimi awachiante cha. Yani mwanaume aliyekuwa ameachwa na mjinga kama yule. Nam maldo mutin. Alafu kashindwa tu kupata chance mimi nakaa na wewe kuniambia kwamba unanipenda. Umeniona tu kwa kijana mwingine handsome sijui nini basi ukichao umekupata. Kia. Mdomo ulipewa nini sasa? Marare marare. Niambie, nataka nijue. Jwaan jwaan da weba. Kama unanipenda, basi unatakiwa ongee ukweli kwamba sio unamuona tu msichana wa Peter, tu kama unampenda mweleze ukweli. Usije kuwa kama kina Hong Lidon. Ah, kronika. Wewe unaongea nini? Niko weba ya gata na ugojesta. Sasa unataka kupigana mimi, una mikono kupigana lakini mdomo kuongea ukweli una mshenzi nini wewe? Alafu kwa taarifa yako sio type yangu. Kwa hiyo hata siku moja usije kukaa ukanipenda. Sawa. Kwa heri. Jwaan bara. Uwe binti akawa amejipandisha chati. Unaona hii? Akijidai kwamba ni buku. Saba. Jamani mwambie simama hapo mshenzi wewe. Nimesema stop. Acha ujinga simama wewe. Ya doya mbele de type yangu. Wewe kweli kabisa wewe sio type yangu mshenzi wewe. Wewe sio type yangu blaliful. Sasa. Ni kiba nilinde. Amesema kwamba eti sio type yake manake nini? Akaambia sio size ya tai. Nimesema wewe mshenzi. Eti sio tai yake, yani sio size ya tai ya shingo yake. Sasa jamaa anawaza jinsi binti alivyomwambia. Kwamba usinipende wewe, wewe sio type yangu. Jamaa usiku wa kulala. Na hisia za mapenzi tangu muone binti huyu ni mrembo, na hisia zimeshaingia kwake. Lakini kuna mtu anayejua kuhusu masuala ya uchawi. Ngoja patamka, muda sio mrefu. Lazima ufurahi. Basi upande wa bibi. Ije uchande wa sunyi. Sasa tutafanyaje? Uwe chungi uche. Tutamfanyaje choo wetu? Manaki umegundua. Aso, tanjangu ukucho. Unaliaje kama ukumsibani mshenzi nini we? Okchangwa. Usijali. Sito mwacha unchun. Yeah. Ya mkute kama ali ukume mkuta mamake. Saa. Analia umejua kwamba italeta balaa. Umeshajua kuna shida kwa Hunchon, kuna tatizo. Je, umegundua kwamba nguvu zake hamna? Ni kitu gani ambacho umegundua? Bado sijajua. Lakini utajua tu. Asa jamaa kuja kwenye maktaba fulani huyu Jae kanua vitabu vya vinavyohusu uchawi. Alafu vinauleza kwamba uchawi ni kitu gani. Chonjini kiri chimu mwenyewe니까 부담 갖지 마시고 잠깐 얼굴만 비치시면 됩니다. Basi yao kumtani ku huyu director Maso yuko na sekretari wake. Bila jana mwachaji suba mweo. Wanapiga story tu za hapa na pale. Shwani pa. Wakati mshikaji upande wa pili alipokuwa ameuliza bei ya vitabu, akawa amejulishwa kwamba ni dola 38. Akaomba discount apunguzie bei. Chong 네 권에서 38,000원입니다. 38,000원이요? 네. 할부 되나요? 아무나 discount 야 보. 마라 kidogo umefika sehemu hapa. Basi usubiri kwanza watu wapite hapo. Lakini akamwambia kwamba yule binti anauzaga supu si ndio huyu. Yaani kila mara tukokwenda tukutana naye. Yaani tu nimemuona yule binti nikasikia njaa kunywa ile supu pale kwao. Yule tike chawashman ni nako tena. Yaani mpaka tumbo linakwaruza ni gara. Tumbo linanguruma balaa. Sangwe director. Tumeo chungu. Basi lazima twende hapo kwenye mgao unaitwa The Nation Best Rice Soup. Akambe mi si lagi ya masupu. Mimi kitu. Wewe unapendaga hiyo supu bwana. Ndio hiyo. Jwaki njuga njuga amika. Nishakwambia kwamba siipendi. Sikuwa namaanisha kwamba anira unampenda mtu. Mimi nimesema kwamba unapenda supu. Yeah. Nimesema naichukia. Kwanza naichukia tu hata kwa kuiangalia. Yani naichukia usupu maisha yangu yote kwenye dunia. Angabu. Wewe unafanya nini balaa kuendesha gari? Yes sir. Hata usekretari anajua kabisa huyu jamaa akampenda yule demu. Sema tu basi. Wewe binti uko mtaani. Anapoingia anavaa masikio yake, basi anaendelea kuzunguka kushoto na kulia masikio ya Mungu. Anapita kila mtaa. Basi anavaa ile masikio ambayo atakokuwa na kengele ya kumpata mtu ampendaye. Kwa
ana staili ya kuyavaa. Au masikio kama nguruwe hayo. Sio ng'ombe, nguruwe sawa tu. Lakini kwa upande wa pili je, huyu mshikaji Jae alimwona binti amevaa masikio au ama sijajua. Unaona eh? Maraki siku ile alikuwa anataka kujua kwamba ni ya nini. Yeye akawa anasema kwamba ni pweza aliyokuwa amekaushwa siku ile. Wakawa wanagombana pale Jae. Je, itakuwaje katika episode ya 13? Hiyo ilikuwa ni episode ya 12. Mimi sina la ziada mpaka hapo. Sauti ya mkali mtaalamu DJM. Basi tu usisahau kwamba una subscribe kwenye channel yetu pale. Hapa unaandika Mafia Empire hapo YouTube. Alafu WhatsApp namba hizi hapa. Basi unapanda pale, unapata huduma safi kila siku ya movie kali kali tu za wakali. Basi kwa namba za matangazo kutoka kwa mkali hapa mtaalamu DJM, basi ni 0678095458. Also karibu tuende tukaangalie sime 13. Basi ilikuwa episode ya 12, wanaita Crazy Love. Karibu sana.